Hiyo ni kutumaliza kitu ya kwanza kwa sababu sasa hatuwezi afford ng'ombe ya 30 bob. Mafuta tu aremi siwezi afford. Sasa ni maisha gani? Ni kama kufukuzwa, hatufai kukaa Kenya. Ukiangalia kuna mwenye amewahi lala njaa kwa hizi familia zote mbili, unaona? Tumeona government imeweza kuongeza taxes mingi sana kwa many commodities in the country side. Maoni yako ni yapi kuhusu hiyo kuongezeka kwa maisha na kila kitu? Hiyo ni kutumaliza kitu ya kwanza kwa sababu hiyo ni move from one level to another in terms of harden life. Sasa hii maisha imekuwa ngumu, kila kitu imepanda, maisha imekuwa ngumu, hata sasa hii job ziko chini. Bana Ruto hata maluko wetu tuangalie si wakulima wadogo. Si hata mimi siwezi afford ng'ombe ya 30 bob. Ng'ombe imagine, mafuta tu aremi siwezi afford. Sasa ni maisha gani? Kwa sababu kama unga ulikuwa unanunua 100, sasa hivi unanunua 200. Hata tukisema tunafanya maandamano huku nje, maandamano itusaidii, wanasema tu tufanye maandamano, tukichoka tutawacha, but sisi ndo tunaumia. Sasa hiyo maisha imekuwa ni kama kufukuzwa, hatufai kukaa Kenya. So what is should be happening, ni vizuri watu watritiwe polepole, uonyeshwe hii kitu mpaka kwanza uzoe, sio all of a sudden umeamuka na ulinunua unga jana 100 leo unanunua 250. Government ya sasa I think inajiangalia tu kiwao. Wanajiangalia, waangalie sisi na sisi ndo tunafight huku nje kuwapigia kura. Sisi ndo tunafight huku nje, tunaangalia tunachagua kiongozi bora. Kiongozi bora ni yeye anakuja kututesa. Sasa hii ni maisha gani? Hata afadhali enzi za mababu zetu. Mimi kwangu kusema tu ukweli, kwa saa hii mimi sijaona maisha kama imepanda sana, kwa sababu serikali iliyopita unga ilikuwa inauzwa 230, kusema ukweli, lakini saa hii unga yuko 180. Naona, so huwezi sema imepanda, ikushuka imeshuka kidogo. So mafuta ya sara vile vile imeshuka kidogo. Mimi pangu niko na imani na serikali na ninaona ni kama wataendelea kuteremsha vitu. Kwa hivyo unaona hata hizi taxes wameongeza mpya kwa vitu zenye haziko zinatozwa kama transaction cost, hizo hauna shida kabisa nazo? Unajua transaction cost ilikuwako, lakini ilitolewa kwa sababu ya ugonjwa ya corona, lakini vile ugonjwa iliisha so zikarudi, na hiyo ndio watu wengi hawaelewi. Kulingana na vile maisha na gharama imepanda saizi, Mkenya wa kawaida anaumia. That is number 1. Number 2, serikali ijachukua mkondo mwafaka kusaidia Mkenya wa kawaida kulingana na zile ahadi zenye walitoa. Serikali inanyanyasa watu sana. Tax haifai kukua mahali imekuwa. Sasa hii maisha imekuwa ngumu kwa sababu hata unga, watu wana Kenya wengi wanategemea unga, imekuwa juu kabisa. Serikali haijafanya lile linazohitajika ifanye. Taxes imeongezwa, lakini sasa hakuna kitu tutafanya juu sasa wakubwa ndio wamesema, kisha sehemu imesema itabidi tutii na tukoparate hivyo, juu watu ukienda kulia hakuna kitu itafanyika. Na serikali iliahidi watu sana kiongozi akiweka tu Biblia chini, bei ya unga itarudi chini. Ijarudi chini, badala ya kurudi chini inaenda juu. Sasa hii leo kwa gazeti nimeona tax tena inaongezwa na imekuwa juu, which means maisha bado itakuwa mbaya kabisa. Hao wenye wako huko juu ni wale hawajapitia mashida. Tukiangalia kuna mwenye amewahi lala njaa kwa hizi familia zote mbili, unaona? Sasa mtu akishapata tu yake kazi yake anasahau kila kitu. Tuambie, wanasema kwamba wakichukua ushuru wataweza kusaidia sasa mwananchi wa chini. Sasa unaonaje? Unaona kama wataweza kufanya vile ambavyo wanasema? Huwezi toza mwananchi wa kawaida wa chini ushuru na unatoza nini? Hauwezi toza kitu yenye haiko. Sasa hiyo si ndio wanazidi kufanya watu wadhoofike, watu waishe kimaisha. Sasa wanachukua taxaji mingi ati ndio waweze kusaidia. Si inafaa wa reduce kila kitu ndio ule wa chini apate kitu. Unapata kama mimi natoka huko karibu Ruai, natumia 200 kila siku. Sasa 200 jioni, hiyo 200 sipati. Sasa hiyo 200 unatumia 200, hauko sure kama utapata hiyo 200. Ukipata sasa ukiongeza hiyo 200 bado niko na watoto kukula, fees ndio hiyo. So maisha imekuwa ngumu. Tafuta njia ya kutoza ushuru ndio hata mwananchi wa chini akitaka kutoza ushuru asikii uchungu, lakini saa hizi unatoza mtu chenye kiko, hakuna chochote cha kutoza. Lazima serikali kuje na njia mwafaka ama
do away na hizi mambo ya ushuru saizi mpaka uchumi pande. Sasa tuseme kama hapa mahali nafanyia kazi hii ya kung'arisha hii. Hapa tunafanyia minimum ni 30 shillings. Na hapa tunalipa rent. Tunanunua vitu, taxes imeshachukuliwa huko mahali tumenunua product. Alafu hapa kwingine tena tunalipisha rent hapa. Ndio mimi nipate yangu ya kwenda kununua unga. Unga sijui ni 200. Sasa sina vibidi nivumilie. Unajua wakati ya siasa wanaongeanga vizuri, lakini wakishaenda pale mambo inakuwa opposite. Kitu ya muhimu sana unga. Kitu ya pili mafuta. Unaona? We have seen the government has increased the taxes on almost everything. What are your thoughts? There are many reasons and there are many things that the government do consider before they do such things. So for me, I may say that the government has got their own reasons for doing things. So me as a local mwananchi out here, I just have to figure out and find out why have they done that. And then I do believe it's not something like it's a good idea, because we as the public, we are the major stakeholders. They would have consulted at first and then they increase the tax.